हेलो। Karibu mpenzi mtazamaji katika chaneli yetu ya ACT Course online. Bado upo na mimi Samedi. Leo nitakuleteni jinsi ya kuweza kurecover au kuweza kurudisha namba za simu zilizopotea au zilizofutika kwa bahati mbaya. Kabla kwanza tutorial hii ya leo, napenda kwanza kukumbusha tutorial iliyopita kwa wageni ambao wanaangalia tutorial hii ya leo. Ningependa kumsikose vitu vitamu, vitu vizuri, mafunzo mazuri, mafunzo matamu ambayo tunayatoa sisi ACT Course Online. Pitia kwanza channel yetu, subscribe, alafu uweze kupitia tutorial iliyopita au zilizopita kuhusu jinsi gani ya kuweza kuweza kubadilisha mfumo wa Android yako au smartphone yako kuwa katika mfumo wa kompyuta. Naomba niendelee nisipoteze muda. Leo tutajifunza jinsi gani ya kuweza kurudisha namba zilizopotea au zilizofutika kwa bahati mbaya katika simu yako. Kwanza kabisa, unatakiwa uwe na application moja ambayo inaitwa Deleted Contact. Upande wa kulia wa simu yangu katika row ya pili, yani namaanisha katika mstari wa pili, kuna kidude, kuna application fulani kana rangi ya kijani, kama macho mawili hivi. Hii imeandikwa Deleted Contact, ni application ambayo unaiongelea hapa na ambayo tutaitumia. Application hii unaweza kuipata kwenye Play Store. Unaweza kwenda Play Store, ukaenda hapo Play Store, ukaandika Deleted Contact, uta search. Ukisha search, itakuja application hiyo ambayo nilikuwa naizungumzia. Uta install, mimi tayari hapa nimesha install. Kwa hiyo uta download. Ukisha download, utai open. Ukisha open, itafunguka kama ifuatavyo. Moja kwa moja itatuonyesha upande wa juu, inatuonyesha kwamba my contacts, yani hapa kwa chini kidogo imeandikwa all, yani inamaanisha kwamba hizi ndo contacts zangu zote nilizokuwa nazo katika simu yangu, yani inamaanisha ni majina au namba ambazo nilizokuwa nazo katika simu yangu. Sasa lengo letu, tunajua kabisa tunataka turudishe, tujue jinsi gani kuweza kurudisha namba zilizopotea au namba zilizofutika kwa bahati mbaya. Upande wa kulia wa ambapo hapa pameandikwa all, kuna neno limeandikwa deleted. Ukiklik hapa kwenye deleted, inakuambia deleted contact not found, yani inamaanisha mimi sijafuta namba zozote au sijapotelewa na namba yoyote ile au haijafutika namba yoyote ile kwa bahati mbaya. Lakini nitakuonyesha mfano jinsi gani kuweza kurudisha hizo namba zilizopotea kwa kutumia hii application ambayo inaitwa deleted contact. Nitafuta hizi namba, sitavizifuta hapa. Hii application nitaifunga, nitafunga hii application. Nikishafunga hii application, naenda kwenye contact zangu, nita delete, let's say for example, ni delete haya majina ambayo yameandikwa kilaja zote. Delete. Endelea kudiliti zote. Diliti. Tunaendelea kudiliti. Sorry, naona kidogo hizi namba za kilaja zina matatizo. Twende katika namba nyingine, let's say ambazo zimeandikwa Ali. Hakuna Ali mwingine hapa, tambua hilo kwamba hakuna Ali mwingine hapa. Kuna majina A yote haya.
hakuna ali mwingine yoyote. Kwa hiyo tuna delete hizi namba za ali. Delete. Delete. Mpenzi mtazamaji, nafikiri hakuna tena majina ya Ali hapa katika hii contact yangu. Hata nikirudi, nikiingia tena, hakuna tena majina ya Ali. Nikishuka chini, hakuna tena majina ya Ali. Sasa, endapo kama nikihitaji tena yale majina ya Ali yaweze kurudi katika simu yangu, naingia kwenye hii application yangu, naifungua. Itafunguka kama ifuatavyo. Tutaona kabisa kwamba majina yale ambayo tulokuwa tunatafuta ya Ali hapa hayapo katika AA. Tunaona kabisa hapa katika AA imeanza na Abeli, Alka, Namie, AM, Amosi, Anthony, Roni, Ayubu. Imehamia kwenye majina ya BB. Hakuna jina lililoitwa Ali. Hii hapa hii unayoiona wewe ni baba Ali, sio Ali ambayo tuloifuta kule. Sasa ili kuweza kupata ile yale majina ya Ali, yanamaanisha zile namba za Ali ziweze kurudi katika simu yangu au simu yako, basi moja kwa moja unaingia hapa kwenye deleted. Kisha ingia hapa kwenye deleted, moja kwa moja utaona zile deleted ulizo zidelete zote ziko hapa. Utaziona zimekuja kuhifadhiwa hapa, zimekuja kujirudia tena hapa. Kwa hiyo tu mwanzo tulifuta neno Kilaji, jina Kilaji, namba ya simu Kilaji, tukafuta Ali. Ali zote hizi tuliweza kuzifuta kule kama tulivyoona mwanzo. Sasa hizi ili kuweza kuzirudisha, no thanks, hizi kuweza kuzirudisha, una click tu jina moja linajirestore lenyewe. Una click hii hapa, sema contact restored successful, na click tena contact restored successful, click tena inarudi kule yalipotoka, yalipofutika kule, na click tena yanakuwa yamerudi kule yalipo. Mpenzi mtazamaji, nafikiri tukishaangalia, tukishafunga application yetu tena, funga application yetu, ingia tu kwenye contact, moja kwa moja tunaona majina ya Ali yamesharejea kama ilivyo. Nafikiri tunayaona hapa Ali yamesharejea. Ali haya hapa yote. Hivi ndio utakavyoweza kurudisha namba za simu ambazo zimepotea katika simu yako. Usisahau kusubscribe channel yetu ya ST Calls Online. Ukiwa na swali lolote au ukiwa na unahitaji mawasiliano na mimi, gmail yangu ni suleimanhemedi@gmail.com kama unavyoiona hapo. Kwa maoni au ushauri, tunakukaribisha sana na tunakuomba ucomment katika chini ya hii video. Hapo chini tunaweza kutoa pendekezo, maoni au ushauri, tunaweza ukauliza swali tukakusikiliza, tukakujibu pendekezo, tukakusikiliza, maoni au ushauri tunaweza tukapokea, tunapokea pia. Asanteni kwa kunisikiliza.